kwanza ndani. Marehemu tunamwalika kwa haraka aje atusomee haya maisha ya marehemu na tupatie hotuba fupi ya familia. Maisha ya marehemu ni kwamba marehemu alitambulikana kwa jina la Hamisi Bya Mungu. Alizaliwa pa Nyarugusu hospitalini, zilikuwa tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 1900
na moja. Baba yake anatambulikana kwa jina la Lumu Sadiki wa jamaa la Mashimbi. Mama akiwa anaitwa kwa jina la Riziki Mapendo wa jamaa la Bahamba. Kwa upande wa elimu, marehemu alisoma shule la msingi Kuepe Uhuru Kwe, lakini aliishia darasa la tatu la primari au shule la msingi kwa sababu ya matatizo ya magonjwa. Kwa upande wa imani, marehemu aliambatana na familia au wazazi wake kwenye kanisa la Neo Apostolike na kuweza kubatizwa tarehe 25 za mwezi wa 11 mwaka wa 2015. Kwa upande wa shughuli, marehemu hakujishughulisha na jambo lolote kwa sababu alikuwa yeye maisha yake yanagubikwa na matatizo ya magonjwa. Alitegemea kipato cha wazazi. Hata kwa upande wa ndoa alikuwa bado hajaoa. Alikuwa bado kijana. Na haya magonjwa ambayo yamekwenda kumpeleka kijana wetu huyu Hamisi yalimuanzia tokea utoto akiwa na mwaka mmoja, na alipopelekwa kwa wataalamu hospitalini waligundua ya kwamba ana ugonjwa wa kukauka damu au SS kwa kimombo. Ugonjwa huo ulijaribu kushughulikiwa na wataalamu. Kila mara alipofika pale waliweza kumuongezea damu na kumpa dawa nyingine muhimu ambazo huwa wanawasaidia anapata nafuu. Akirudi baada ya muda mfupi, ikionekana homa kidogo, tena ugonjwa huo unarudi. Ilikuwa inamfikia hivyo hata mara mbili au mara tatu kwa mwezi mmoja. Aliendelea hivyo na matatizo hayo, lakini ilipofika miaka 15, ugonjwa huo ulipungua kidogo. Anaweza akaenda mara moja baada ya miezi miwili, aiza baada ya miezi mitatu mine naweza ikapita. Lakini ilipofika jana au juzi jioni, alijihisi hana amani, na wazazi jana wakampeleka hospitalini asubuhi. Ikagundulika ya kwamba damu tena zinapungua. Akawekwa dripu ya kwanza ikaisha, lakini akawa kabisa hali haibadiliki. Aliwekwa ya pili, na hiyo ya pili ni kama haikuisha. Na ilipofika saa 10 ya jana, tarehe 1 mwezi wa 3, kijana wetu Hamisi aliweza kubadili jina na kuitwa marehemu sasa hivi. Sisi kama familia tunamtakia pumziko la amani kwa wale wanaoitwa watakatifu au watakao urithi ufalme wa mbinguni. Mungu ampokee miongoni mwao. Kijana wetu huyu Hamisi ameishi hapa duniani miaka 19. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yani village leader, Isaac cluster leader, watupatie hotuba fupi. Benu miweji. Miweji. Kwa jina anaitwa Tambwe Ekoye, mwenyekiti wa kijiji cha Pee. Sitakuwa na mengi sana ya kuongea, lakini naotaka kuongea ni kwamba aliyefariki, Mungu amweke mahala pema popote.
la kufatilia ni kwamba wale wote ambao wameacha shughuli zao wakaja kushirikiana sisi katika tatizo hili la msiba la kijana wetu. Mungu awabariki wote. Na la mwisho ni kwamba mtakapotoka Malaloni nyote kwa pamoja kwa moyo wa upendo na ushirikiano, ningewaombeni nyote mrudieni tena hapa hapa mlipotoka, ili angalau kila mtu aonje hata kikombe kimoja cha uji kwa ajili ya kuagana na marehemu wetu. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Nashukuru. Tunaenda hatua ya tatu. Hotuba fupi ya kanisa. Ikiwa ni kanisa jipya la kimitume. Kwa hotuba hii, nichukue tu nafasi ya kuongea machache kwa ajili ya kanisa. Kama tulivyosikia tanzia marehemu, marehemu aliitwa kwa jina la majina yafuatayo: Hamisi Byamungu, ambaye alibatizwa tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka wa 2011 katika kanisa jipya la kimitume maarufu ambao unafahamu kwamba ni neo apostoliki. Aliwekewa mkono na mtume wa Yesu Kristo aliye hai tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka wa 2014. Marehemu alikuwa ni mwanafunzi wa Kipa Imara. Na maana kwamba tukisema Kipa Imara ni hapa alikuwa anafuata mafundisho ili aje achukulie imani yake mwenyewe. Na huyu alikuwa ni muumini wa kanisa jipya la kimitume. Kwa hiyo tunasema tu nafsi ya marehemu punde kidogo ikaongozwa kunafasi ambako wengine wanapumuzishwa kwa ajili ya kungoja ujio wa Yesu Kristo. Hiyo ndio hotuba fupi ya marehemu upande wa kanisa. Kwa hiyo tunaendelea na masuala ya picha. Tunaingia upande wa picha. Wazazi wa marehemu akiwemo baba na mama wanaalikwa kwa ajili ya picha. Kama hawajawa tayari, tunaenda haraka haraka kwa kusubiria kisi wazazi watakuja. Tunakamata ndugu wa marehemu wakiwemo wakubwa kwa wadogo, wadada. Karibuni kwa kushikwa picha kwa kuagana marehemu. Wakati baba na mama wanashikwa picha, ninaamini marehemu alikuwa na marafiki wengi katika kijiji cha Pene. Marafiki hao wanaalikwa.
marafiki wa marehemu. Kijiji cha Pe'e hawapo. Wachezaji wa mpira Jodika. Mitualite ya Bafira na Bafuliru. Kanisa na apostolika. Kidogo ibada litaanza. Ingekuwa vizuri sote tuwe kimya, tufate utaratibu. Labda kwa yote ambaye kuja na mchango, ndio apostolika inaga muda wa kuimba wimbo na kupitisha masahani au visanduku kwa kila mmoja na mwingine ili atoe mchango wake. Lakini mbele yetu tumeona kisanduku ambacho kiko pale, na hicho kisanduku kila yote ambaye alikuja na mchango wake asimame kwa utaratibu, aje adumbukize huo mchango hapo pasipokuwa na kelele. Na wakati ibada litaanza, tunahitaji ukimya ili kila mmoja na mwingine
afaidikie neno ambalo litakaoenda kutolewa kwenye madhabahu ya rehema. Tuwatakie amani na uvumilivu mwema. Asante. Yeah.
Kondo. Katika jina la Mungu, shie mahali pa kutukuka huko juu. Wewe uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, wewe uliyeiratibisha mianga, jua liwake mchana, mwezi na nyota usiku, wewe ambaye kwa sura na mfano wako ulimuumba mtu ukamfanya kuwa taji ya kuumbaji, tangia mwanzo mpaka sasa hujasinzia hujalala, nawe unabaki ndiye Mungu pekee unayestahili sifa, utukufu na kuabudiwa milele. Baba, katika nyakati za jioni tunapoja mbele uso wako tukufu, kwa unyenyekevu tuombe toba, utuhurumie kutusamea kwa yote tunayotenda isiyopendeza machoni pako, iwe katika maisha, matendo, masemi na mitazamo yetu. Baba, tunasema asante kwa kuwa ndiye Mungu unayeturehemu. Na sasa Baba, kwa dakika hizi tunaomba uweze kutukubali sote pamoja na jumuiya ya wana wako, lakini vile vile na watu kwa familia ambayo imepata msiba, lakini vile vile kwa ndugu na majirani ambao waliishi na marehemu, lakini bila kusahau kusanyiko mzima la kiroho ambalo aliweza kuishi pamoja na wao. Na sasa Baba, tunaomba tupate makerubi apande na kushuka, ili pasiwepo na jambo lolote la giza ambalo linaweza kujinua. Hivyo basi tunakisimama kinyume cha mapenzi na mipango ya mambo ibilisi, kusudi wewe uweze kuzirika, kusudi utukufu wako uweze kutamalaki, nawe uweze kushuhudiwa kwamba wewe ndiye Bwana. Tunatamani tuanze pamoja na wewe, lakini vitu mali pamoja na wewe. Utujalie amani na furaha yako, utuongezee zaidi ya haya ambayo tumeomba katika maneno yetu. Tukiomba tuunganishwe katika muda huu na maombi ya uinjilisti wa wilaya, mahali pote walipo katika kanisa la Kristo, chini ya jina la Yesu Bwana na mwombezi wetu. Amen. Amen. Wapendwa katika Kristo, wapendwa wafiwa, akina kaka na dada katika nyumba ya Bwana, lakini vile vile na wote ambao wamekuja kuomboleza, kufariji jamaa ambaye amekuwa na msiba, kwa ajili ya ibada ya mazishi ya mpendwa wetu katika muda huu, tutaomba tufarijiwe na neno ambalo tulisoma kutoka katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura yake ya 16 kipande cha kwanza cha mstari wa 22, lakini vile vile na kipande cha kwanza cha mstari wa 23. Yohana sura 16 kipande cha kwanza cha mstari wa 22 na kipande cha kwanza cha mstari wa 23. Tunasoma tukiungana kiroho na mtume wa eneo letu. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena na mioyo yenu itafurahi. Tutasoma kipande cha kwanza mstari wa 23 vile vile. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Naomba tukae. Waimbaji mara moja wimbo. Tu ta una na ote na ku
Okay, asante sana wapendwa waimbaji. Wapendwa ndugu na dada katika Kristo. Wapendwa jamaa ambayo imeachwa na mpendwa ndugu yetu. Waheshimiwa ndugu na majirani ambao mnakuja kuomboleza. Nafsi ya Mungu wetu aliye hai imetukaribisha kutusogeza sote mbele ya madhabahu ya kimatakatifu katika muda huu kusudi tuweze kuchangia kwa neno ambalo inajaa faraja. Wapendwa katika Kristo, ndugu na dada zangu waalikwa, wapendwa ambao mmefiwa, ni zaidi kwamba kila mara kuachwa kuna leta au kunasababisha uchungu. Hivyo basi watu wanapoachwa mara nyingi wanalia, na kinachosababisha kulia ni pale watu wanakuwa hawatambui kwamba lini tena watakutana, hasa mtu anapoondoka kusafiri safari ndefu. Kwa wakati wetu hiyo ipo, na kwa nyakati zingine ilikuwepo hata nyakati za Yesu. Huyu Yesu Kristo ambaye ndiye rejea yetu. Tunaposema rejea ina maana ndiye mtu ambaye kwake tunachukulia mifano. Alikuwa na kikundi cha watu ambao kwanza walianza kuitwa wanafunzi wake, wafuasi, wanafunzi, na baadaye akaja kuwaita kuwa mitume kulingana na amri aliyoipewa na Mungu.